tunakusanyika mbele za Mungu kumkabidhi rasmi uongozi wa halmashauri ya walei wa parokia yetu kuanzia ngazi ya jumuiya ndogo za Kristo hadi uongozi wa halmashauri walei parokia. Hawa wameitwa si kwa heshima tu, bali kwa huduma, kwa upendo na kwa kujitoa kwa ajili ya kanisa, kama asemavyo Mtume Paulo, kila mmoja amepewa kipawa kwa faida ya wote. Korinto wa kwanza sura 12 aya 7. Ndugu viongozi mnaosimikwa leo, mmeitwa kuwa watumishi, si watawala. Mmeitwa kuwa waunganishaji wa waamini, walinzi wa imani na maadili na mfano wa maisha ya Kristo Yesu mwenyewe alisema, yeyote anayetaka kuwa mkuu na awe mtumishi wa wote. Marko sura ya 10 aya 11. Ndugu zangu, niwaulize, je, mko tayari kutekeleza wajibu wenu kwa uaminifu kwa kuongozwa na Injili na mafundisho ya Kanisa Katoliki? Ndiyo, niko tayari. Je, mtaishi maisha ya mfano mwema kwa waamini, kijitahidi kudumisha sala, umoja na upendo? Ndiyo. Je, mtalinda umoja wa kanisa na kushirikiana kwa karibu na viongozi wa kanisa, hasa hierarkia ya kanisa, yaani askofu, paroko na mapadre wenu? Ndiyo, mtalinda na kushirikiana. Je, mko tayari kutumia vipawa vyenu kwa manufaa ya jumuiya bila ubaguzi wala upendeleo? Ndiyo, niko tayari. Ndugu wapendwa, ili kuthibitisha kuwa tutadumu katika imani ya kanisa, sasa tukiri imani yetu. Je, mwamkataa Shetani? Namkataa. Tusimame wote, waamini wote. Na mambo yake yote nayakataa, na fahari zake zote nazikataa. Je, mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia? Nasadiki. Je, mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee, Mwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba? Nasadiki. Je, mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele? Nasadiki. Ndugu zangu, hii ndiyo imani yetu. Hiyo ndio imani ya Kanisa Katoliki tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Sasa niombe wengine tutaketi. Niombe kwaya mtatuongoza katika wimbo wa Mwamba wa Kristo wakati mshumaa unawashwa.
kwa kiapo mbele ya uongozi wa kanisa. Taomba niweza kupigia magoti. Wote kwa pamoja. Nasema mimi, unataja jina lako, alafu unaapa hilo neno lako, alafu kwa nafasi yako nasema ni kwako, alafu tunaendelea wote kwa pamoja. Naomba tuanze 1, 2, 3. Mungu Baba mwenye huruma, tunakushukuru kwa kuwateua watumishi wako hawa. Tunakusihi wajalie hawa watumishi wako Roho Mtakatifu, roho wa hekima na akili, roho wa uchaji na ibada, ili waongoze kwa hekima, unyenyekevu na upendo. Wape moyo wa kujitoa, uvumilivu katika changamoto na uaminifu katika wajibu wao. Tunawaweka mikononi mwako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwaya, naomba tuimbe wimbo wakati wa kirashiwa maji ya baraka.
mashirika ya kitume, lakini pia kamati tendaji ya parokia halmashauri ya leo. Naomba tujipongeze na tuwapongeze hapo wengine. Naomba tuketi, wengine tuketi, naomba tuketi, viongozi tumeshikamana, tuketi tu wote. Basi katika halmashauri ya leo pia kamati tendaji, na leo wanapotumwa uongozi unaowatangulia kamati tendaji. Hivyo basi tuna uongozi wa parokia tunawatuma rasmi katika utume wao, na ninaomba wakuja kupokea barua zao hapa mbele na waweze kutumwa na naibu wa askofu Mheshimiwa Fred Salakana, mwenyekiti wa halmashauri ya leo parokia. Naomba tupige makofi na vigelegele. Mheshimiwa Egbert Kilala, makamu mwenyekiti, makofi na vigelegele. Mheshimiwa Innocent Kobero, katibu halmashauri ya leo parokia Kristo Mfalme. Mheshimiwa Bi Ladegunda Kisoli, makamu katibu halmashauri ya leo Kristo Mfalme. Mheshimiwa Bi Okubania Specioza Mchomba, mwazini halmashauri ya leo parokia Kristo Mfalme. Mheshimiwa Babatemu, mtendaji mkuu halmashauri ya leo parokia Kristo Mfalme. Basi baba naibu askofu, hawa ndio viongozi kamati tendaji ya halmashauri ya leo parokia Kristo Mfalme. Kuanzia sasa na mara baada ya kupata barua hizi, basi tunaongoza halmashauri ya leo katika yale maono na taratibu za kanisa Katoliki, na kwa namna pekee katika kipindi hiki cha sinodi ya jimbo Katoliki Moshi. Naomba tuwapongeze viongozi wetu yote ambao tunayo. Afadhali sana tushirikiane nao. Tunaposhirikiana ndio kuunganisha aina ya uongozi wa parokia, kumaanisha waklero na waamini. Hawa ndio viunganishi. Naomba tafadhali tuwape ushirikiano, nasi pia tunaposhirikiana tunawatakia utume mwema na Mungu azidi kubariki katika utume wenu. Basi